Mambo? Kwa freshi? Christmas unataka tukulia wapi? Mimi naitwa Santa. Uko kwenye? Sasa utapikia Santa nini? Kenye unataka? Mimi nataka unipikie chapati. Chapati? Shika hii. Uende upikie Santa chapati. Hizo ni vitu za kupika chapati. Nitakujia chapati. Najua kwako. Najua? Sini unaishi na napo? Nataleka hizi wapi? Si kwako? Nitakuja kukula. Nawaambia kila mtu uko Santa anakuja. Na watoto wa mtaa wote waite Santa anakuja kuwapea sweet. Ni sawa? Asante sana. Alafu tuna record juu ya Christmas. Karibu. Yeah. Ho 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 ho. It's Christmas time watu wangu and Santa wants to eat chapatis. And we have to eat chapatis the right way. So let's go bless. Ama be a blessing to some moms hapo hivi nje. Ndio waweze kupikia watu wao chapo. Kwa fresh. Naona unatunzia tu viatu vya Christmas. Natuliza hapa. Christmas umepanga aje? Sijapanga. Ujapanga? Na watoto umewapangia aje? Hakuna kitu mmoja. Eh? Sijapakia leo. Sasa hata nilikuwa nataka kuja kwako sikukuu au utatupikia. Oh, anamwambia ukari. Kama unywa tu maji. Tukunywe tu maji. Mae ni tumaji. Sasa nikikupea hii Christmas watakula ama watakula? Hii ni yako. Hiyo ni yako. Nipelekee mama apikie watoto chapati. Siku ni enjoy. Hapana, hiyo ni yako. Hapo unaona sasa tunatuma mafuta, hii ni mbunga, leo ni kaskari. Sasa utawabaia tu kanyama nusu ama kilo. Watakula Christmas ama watakula? Nashukuru sana. Sasa ni kutoka wapi? Hizi imetoka kwa Santa. Kenyan Santa. Sema Kenyan Santa. Kenyan Santa. Eh. Si iko sawa? Nimeshukuru sana. Pia mimi nimeshukuru sana. God bless you. God bless you too. Thank you very much. Siko na chochote. Sasa nimekaa hapa, nimekalia hapa, kuna watu. Sasa nilikuwa nangoja tu masaa hivi kwenye huko mimi. Rafiki zangu nimeshukuru. Nimeshukuru sana. Kachapu. Sindio? Hawata kunywa maji. Sawa sawa. Asante sana, ubarikiwe. Utaambiaje waseju tuna record? Waambie Merry Christmas. Sasa sasa wagani sasa? Wanaitwa the Santa people. Sasa watu wa Santa people? Mimi nitawashukuru sana. Na nimesema asante kwa sababu ya kunipatia sikukuu. Wakuwe na sikukuu njema. Na mwaka mpya mwenye baraka nyingi sana za Mungu. Zawa. Ubarikiwe. Merry Christmas. Thank you, thank you. Habari ya mam? Uko poa? Unaitwa nani? Njoki. I'm the Kenyan Santa. Sasa Christmas na Santa anataka kukuja kwako. Ako karibu sana. Kwako ni wapi? Hapa chini. Hapo chini? Utapikia Santa nini? Mimi, Santa anapenda sana sana. Unaona guacamole? Hiyo ni guacamole. It's called guacamole. I also don't know. But nasikianga watu wanasema guacamole inaendaga vizuri na masanta. Na chapati utapika? Wewe nikuuliza. Sasa ninapenda kupika. Aiya. Kabisa. Utatupikia chapati? Shika hii. Kama unapenda kupika chapati, shika hii. Hiyo ni yako. Sasa chapati utupikie kabisa. Jesus. Kanibibe hivyo. Ni thank you kwa ya kurangu. Pia ubarikiwe. Shana kibakiri ya kweira. Nima kibakiri. Jono re hana mae. Umetoka kazi? Wapi? Kirigiti. Tienda asubuhi na utua. Ulipata kazi? Ndiyo nimemalizia saa. Nikuwa kuatafutia za Christmas. Hiyo ni vizuri. Aki, nimeshukuru sana na ubarikiwe. Pia ubarikiwe. Karibu, ninaishi tu hapa chini. Hapo, tutakuja day 25 na Santa team. Ule tunarekod, tunapeana Christmas na watu wa Santa. Asante sana, karibu ni. Tutakuja. Hapa chini, tuulize kwa mama Bobby. Nyuma hii, gorofa. Tutapitia. Kuna kageto kwa kona hapo chini. Tutakuja huko tukule Christmas. Nimemake my day. Sawa sawa. Bye bye. Uko na siku njema. Asante. Okay. Kubwa. Habari?
Santa is here. Yee. Unajua siku kuu imefika. Yee, na nimeona umeboeka. Umepewa gift na mtu yeyote? Ati umepatiwa nini? Umepewa gift na mtu yeyote hii Christmas? Hakuna. Nimeona umeboeka nikaona nikuletee game. Hii ni nini? Funguo ujione. Fungua tu wewe mwenyewe. Hutaki kufungua? Wacha tu nichosi mwase. Hii ni game ya? Hapana. Unajua kucheza draft? Acha nikufungulie. Acha tu usibugue. Mimi sijui. Unajua kucheza draft? Sijui. Kwa nini? Mimi sijui. Acha tu. Sasa utaki kubarikiwa? Asante sana. Hii ni ya vijana. Hii ni ya vijana? Hii ni ya vijana, patianga vijana. Hauna vijana? Ni sawa, asante. Sawa sawa. Unaitwa nani? Evans. Hey, gift ni yangu. Unapewa na mtu gift yote ya Christmas? Unaweza angalia nini kwa hapo ndani? Unapenda kucheza games? Naweza fungua tu, haina noma. Nimetumwa kwako na game zetu, team inaitwa game zetu. Unajua kucheza hii game? Hii ni game gani? Ya drafts. So hiyo ni gift yako ya Christmas. Kama ulikuwa umepewa na mtu mwingine gift. Wapi? Sawa. Sawa, lakini waambie ni Santa amekujenga. Sawa. Sawa. Sawa.